Umetoka? Umetoka? Amen. Umetoka wapi? Natoka Nairobi. Nairobi. Yeah. Wataka nini mwanangu? Wacha kwanza nianze na ushuhuda. Nilikuja hapa mwezi wa 11. Na kile kilichonileta hapa ni kwamba mume wangu alikuwa amefariki. Mume wangu alikuwa amefariki, alafu mashemeji walikuwa wamenyang'anya kila kitu. Na kile kikubwa ni kwamba kulikuwa na benefits zake kazini. Nikakuja nikatoa sacrifice namba 10. Nikasema nataka Mungu anitende. Na wewe ukanihudumia, ukaniambia mwanangu, enda ukijipiga kifua kwa maana utashinda kesi. Na actually hiyo kesi ilikuwa ishe February kisha. Last week February kisha. So ile ripoti nilipata kutoka kwa hiyo mkutano ilikuwa inaenda kuisha ni kwamba ilipitishwa ya kwamba mimi nimeshinda kesi and I was to get 90% of the benefits za marehemu. Lakini sasa kukakuwa na changamoto kwa kuwa kuna mama fulani akapinga hiyo. Na ndipo apinge hiyo kesi alikuwa ameipinga karibu mara 3. Akisema uchunguzi uende ukafanywe, akipinga eti mimi sikuwa nimeoleka kwa hiyo boma. So kamiti ilikuja kisiri mpaka nyumbani kuchunguza. Na walipokuja kuchunguza, majirani wote wakawahakikishia kwamba huyo ndiye alikuwa mke. So nilikuwa nataka mtumishi wa Mungu uniombee hiyo pesa waiachilie. Ndiye amekuleta? Ndio. Nenda uipate kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wanaambia watu, choma fea, choma. Nenda gharama, uende na baraka nyumbani. Amen. Na kingine, ushuhuda mwingine mkiwa Kisumu, nilitoa sacrifice namba 7. Nikaambia Mungu, mimi nataka kupumzika. Nimechoka hii kesi yaishi. Sasa nilikuwa na kesi huko Manga police station. Kuna askari mwenye alikuwa na deal na kesi yangu kwa maana mashemeji walininyang'anya documents zote kimapavu wakitumia maaskari. So nilipoenda huko kesi ikakuwa iko kwa DCI. ITIBO alikuwa amenituma kwa DCI Manga police station. Sasa ule askari mwenye alikuwa anashughulika na kesi yangu akaniambia huyu mwenye una accuse ni mkubwa wetu kule DCI Nairobi. So hii kesi siwezi ishughulikia. Akanituma ati niende KISII police station. Nikaona na nizungusha. So hiyo last week nikaomba nikasema wale wote wenye wako na kesi yangu na wataki kunishughulikia, Mungu ashughulike nao. Taajabu, on Saturday nilipoamka, mimi wanafuatilia New Life Facebook ama YouTube. Lakini post ya kwanza niliona ule askari DCI pastor alikufa. Alianguka kutoka Manga juu kwa cliff mpaka chini na akafariki. Na nikasema Mungu, wale wote ambao niliwakimbilia wanitendee haki na wakutenda, Mungu shughulika nao wote. Sasa yule ambaye baada anazuia hii kesi yako usipate pesa zako, atoke juu pia anguke chini. Amen. Amen. Alafu cha mwisho mtumishi, wanasema yeyote ambaye anafanya kitendo ambacho ni sawa na uchawi, huyo ni mchawi. Cha mwisho mchungaji ni kwamba gari ile ambayo mume aliniachia, kazini yake huyo mkubwa DCI ndiye alichukua. Kwa maana jina yake anaitwa the same name na mume wangu, akaichukua kama yake. So akanishtaki eti mimi niliiba gari ya marehemu pastor. So Saturday waka DCI mwingine akanipigia simu ati ameambiwa anishike aniweke ndani. Nikasema Mungu, kupitia ile sacrifice niliitoa, nitakapoenda kuripoti huko police station hata achanganyikiwe na hii kesi ishe. Na hakika nilipofika huyo askari akaniambia mimi nikusukumwa na sukumwa nikuweke ndani.
lakini sitakuweka ndani. Wewe enda shughulika na hii kesi yako na Mungu akakutetea. Kitabu cha Ecclesiastes, Solomoni anasema wenye haki hawapati haki. Ulimwengu imegeuka. Wale ambao wanastahili kupata haki wanadhulumiwa. Amen. Kuna siku hapa tulikuwa ni siku ya Holy Communion kama siku ya leo tu. Kulikuwa na maajabu hapa. Mama mwingine amefiliwa na ndugu ya bwanake amechukua gari lake na ameenda na akauza akajenga nayo gorofa. Wenye haki wanadhulumiwa, hawapati haki. The same Bible says wala ambao wanastahili kukufa hawakufi, wala ambao wanastahili kuishi ndio wanaishi. Mchawi na mganga unapata watoto wake wanameremeta, wanaruka kama ndama. Ukisoma Biblia, watoto wao wanaua watu na wao bado wanaishi tu. Watoto wao wanaruka kama ndama, wako na afya na wako wanaenda. Kama kuna mchawi mbele yako ama kuna mtu anakupangia mabaya, aende leo. Yeyote anayekudhulumu apotee na ulimwengu na ubishi maisha yako. Yeyote anayedhulumu watoto wako apotee. Yeyote anayedhulumu biashara yako apotee. Yeyote anayedhulumu maisha yako apotee. Sema yes, yes, yes. Ukitoka Nairobi umefika hapa, mwanangu, umefunguliwa completely in Jesus mighty name. Roho yangu itaenda na wewe mpaka huko. Aliyebaki anakudhulumu, huyo mtu pia atoke kwa ghorofa na anguke chini. Amen.